ningetamani kujua tunapozungumzia rushwa ya ngono tunamaanisha nini? Kwanza nianze tu kwa kumwambia msikilizaji na mtangazaji kwamba taasisi yetu ya kuzuia kupambana na rushwa, nianze kwa kusema ina majukumu. Ndio. Jukumu la kwanza ni kuzuia rushwa, na katika kuzuia rushwa ni pamoja na kutoa elimu kupitia njia mbalimbali ikiwemo vipindi vya redio, semina, makongamano, midaharo na mikutano ya hadhara. Lakini pia jukumu la pili ni hili swala kupambana na rushwa. Kupambana na rushwa ni pale ambapo tunafanya uchunguzi mbalimbali kuhusiana na makosa ya rushwa na kukusanya ushahidi. Na pale ambapo sasa inapothibitika tumekusanya ushahidi wa kutosha, tunawafikisha wahusika mahakamani kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Lakini nadhani la tatu sasa ni ambalo kufanya tafiti mbalimbali ambalo pia liko katika uelimishaji. Sasa niseme kwa ujumla kwamba rushwa ni tatizo ambalo lipo. Sasa kwa mujibu wa sheria yetu, TAKUKURU imeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 11 ya mwaka 2007. Sheria ile ina vifungu 24. Mojawapo ya kifungu ni hicho ambacho mtangazaji umeniuliza. Kinachohusiana na rushwa ngono. Rushwa ngono, ndugu zangu, ni jambo ambalo limekuepo. Ndio maana serikali ikaona itunge sheria na kifungu kiwekwe. Rushwa ngono ipo na inajitokeza katika mazingira mbalimbali. Rushwa ngono ni pale ambapo mtu mwenye mamlaka anapotumia mamlaka yake kwa mtu anayehitaji huduma kwake kama sharti la kumpa huduma, kwamba ampe kwanza rushwa ngono ili ndipo amtimizie jambo fulani. Kwa mfano, kwenye vyuo vikuu tunakuta kwamba watu wenye mamlaka kwenye vyuo vikuu ni wale wahadhiri. Sasa wakati mwingine mhadhiri anaweka sharti kwa mwanafunzi kwamba kama hutanipa rushwa ya ngono, mimi sitakupa maksi, hutafaulu. Hapo ndipo unaona mazingira. Lazima kwanza awe ni mtu mwenye mamlaka, na hiyo haishi tu kwenye vyuo vikuu. Chukulia hata watu wote wenye madaraka kwenye ofisi za umma, kwenye ofisi za watu binafsi, mambo haya yamekuwa yakifanyika. Na ikumbukwe, rushwa ngono imefanywa utafiti na taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa. Na utafiti ule ulionyesha kwamba rushwa ngono inawaathiri zaidi watoto wa kike, kwa maana wasichana na wanawake ndio wanaoathirika zaidi, kutokana na maoni yaliyotolewa na kwenye majarida ambayo tuliwauliza na maswali tuliowapelekea. Ndio. Lakini kwa upande wa wanaume, kama mnavyojua, wanaume walio wengi, sisi wanaume tulivyo, mwanamke kama atakuomba hilo swala, mara nyingi tunasema ni fursa. Kwa hiyo ndio maana sisi tunachukulia ni fursa. Ni fursa kwa sababu unajua sisi tunaona kwamba hapo umeniganda na umeokota embe chini ya mpapai ninavyokuwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba rushwa ngono inawaathiri akina mama, wasichana na wanawake. Lakini pia hii rushwa inaathiri wasichana na wanawake wa namna gani? Maana hapo lazima pia tutoe ufafanuzi. Inawaathiri wale wanawake na wasichana ambao hawataki kuwajibika. Ndio. Wale wanaotaka upendeleo. Iwe kwenye masomo, iwe kwenye kupandishwa vyeo ofisini, iwe kwenye kupata ajira kwa upendeleo, iwe kwenye kupata uhamisho, kupangiwa vituo ambavyo wao wanasema ni vizuri. Mazingira yote hayo, kupelekwa semina, kozi, wanatanguliza. Ni watu wa namna hiyo ambao hawataki kufuata taratibu na sheria za utumishi, basi wanatumia njia za mkato kwa kuona mwili wake sasa anautumia kama mtaji. Hao ndio wanaoumizwa zaidi na rushwa ngono. Kwa sababu kwa mfano utafiti ule ulionyesha, kwa mfano kwenye vyuo vikuu, kwa msichana au mwanamke anayesoma kwa bidii hawezi kupatwa na tatizo la rushwa ngono kwa sababu atafaulu tu kwa juhudi zake. Lakini kwa yule ambaye hataki kuwajibika, kwa maana kusoma kwa bidii, rushwa ngono hawezi kuikwepa kwa sababu
lazima yeye mwenyewe ataanza kushawishi, kwa sababu rushwa ngono ina pande mbili. Kuna wale ambao ni mtu mwenye mamlaka anashawishi, lakini kuna wakati hata anayepewa huduma anakuja kushawishi ili apewe huduma ya upendeleo. Kwa hiyo unaweza kuona hii rushwa ngono ina pande mbili. Lakini kwa nini sasa TAKUKURU tunapambana, au serikali iliamua kutunga kifungu hiki kupambana hii rushwa ngono? Kwanza, moja, inadhalilisha utu, kwa sababu lazima mjue mwili wa mwanadamu kwa sisi waumini tunasema ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo si swala la kulazimishwa tu katika mazingira ambayo hata huna utashi. Kwa hiyo tunasema inadhalilisha utu wa mtu, kinyume cha haki za binadamu. Lakini madhara mengine ambayo tunaona pale, kuvunja sheria inavunjwa. Unakuta maamuzi yanayotolewa sasa wakati mwingine, kama ni maamuzi ya kwenda kozi, kama ni maamuzi ya kupandishwa vyeo, kama ni maamuzi ya teuzi, wakati mwingine sasa kama kuna wimbi la rushwa ngono, basi uteuzi ule unaweza kuwa uteuzi ambao haujali merits, kwa maana ya sifa za mtu, kwa sababu tu kuna mpenyezo wa rushwa ambayo ni rushwa ngono. Lakini madhara mengine, tunapata wataalamu ambao hawana sifa, kwamba kama kuna upendeleo, kwa mfano kwenye sekta ya elimu, kwa maana kwamba tutapata mtaalamu ambaye, mtangazaji ambaye sio competent, tutapata mwalimu ambaye sio competent, hana uwezo, tutapata daktari ambaye incompetent tu, hana uwezo, tutapata engineer ambaye atajenga barabara itabomoka kesho. Sasa kiongozi, kwa mtazamo huo wa huyu aidha ni binti au mwanamke ambaye anatengeneza mazingira ya yeye kutoa rushwa ya ngono ili apate favor fulani, ili apate upendeleo fulani, kwa mtazamo huo, ikitokea mazingira kama hayo imebainika kwamba alitoa rushwa ya ngono, hapa nani anakuwa kwenye tatizo kubwa zaidi? Kwa mujibu wa mabadiliko ya sheria, hasa kwenye kifungu hiki cha 25, kuna mabadiliko ambayo yamefanywa kazi karibuni, ndio, na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi, mwanzoni mtizamo wa sheria ulikuwa unasema kwamba anayekwenda tu kushtakiwa ni yule ambaye ameomba. Mtizamo wa awali ulikuwa huo, lakini kwa kifungu hiki kimefanywa mabadiliko. Sasa hivi two way traffic, wewe uliyeomba, wewe uliyekubali, wote mtakwenda kwenye msururu wa sheria. Ndio kifungu hicho sasa ndio kinakwenda hivyo, kwa sababu kama wewe umeshawishiwa na ukaridhia, si maana yake na wewe umeshiriki hilo tendo la kuvunja sheria. Ndio, kwa sababu sheria inasema hivi, ukiona tendo la rushwa linataka kufanyika, wajibu wako kwa mujibu wa kifungu cha 39 cha sheria hiyo namba 11 mwaka 2017 kimeeleza hivyo kwamba una wajibu wa kutoa taarifa. Kwa mfano, umeshawishiwa wewe, hapa ni program manager, labda umeshawishiwa, kazi yako sasa hapo ni kutumia ujanja wote, akili zako, unatoa taarifa tu TAKUKURU kwamba hapa kuna mtu amekuja kuomba ajira ya utangazaji, lakini ananishawishi rushwa ya mapenzi au rushwa ngono. TAKUKURU tutachukua hatua ambazo zipo, ambazo ikiwemo kumkamata huyo. Tutaweka mitego ambayo si tunaitumia kumkamata huyo, ili naye afikishwe kwenye mahakama. Kwa hiyo wewe ukitoa taarifa kabla hamjashiriki wote hilo tendo la ngono, wewe utakuwa ni shahidi na wala sio mshtakiwa. Sawa. Hivi rushwa ya ngono imejificha kwenye maeneo gani zaidi hapa Tanzania, na ni kwa nini ni vigumu kuibaini? Rushwa ya ngono, kama nilivyotangulia kusema, imejikita zaidi kwenye maeneo, nimesema, ya ajira, maeneo ya upandishwaji wa vyeo, kwa mfano maeneo ya kwenda masomoni, maeneo ya upangaji wa vituo vya kazi, maeneo kama ni kwenye vyuo, ni maeneo ya kwenye mitihani ili mtu apate maksi nzuri. Kwa hiyo sasa huko ndiko mara nyingi rushwa mapenzi na kuweko kule, kwa sababu kuna ushawishi. Lakini wakati mwingine hata safari za nje,
kwenye teuzi mambo hayo wakati mwingine yanakuwepo, lakini pia kwenye vyama vya siasa wakati wa uteuzi wa wagombea. Ndio Tatizo hili limethibitika kuwepo pia, kwamba katika mchakato wakati mwingine wanawake sasa wanapoteza fursa pale ambapo wanataka kuingia kwa mfano kwenye siasa, kwenye kugombea. Halafu mtu mwenye mamlaka tu mmoja ana uchu na rushwa ngono, anakiuka maadili na sheria, anamuomba rushwa ngono. Pale anapokataa, kumejitokeza kuwepo na tatizo la kupoteza haki yake hiyo ya kupata nafasi ya kugombea. Sawa. Sasa umesema umeuliza swali la pili kwamba kwa nini ni vigumu kuibaini hii rushwa ngono? Rushwa ngono kubainika kwake ni pale ambapo watu wawili hawa ni sawa tu na rushwa nyingine ambazo inakuwa ngumu wakati mwingine kuzibaini. Hata rushwa fedha, kwamba kama watu watakubaliana humu kwenye chumba hiki cha AFM, TAKUKURU tuko ofisini kule au tuko sehemu nyingine, hatutajua kama kuna mtu amempa fedha mtu huyu hapo AFM. Kwa hiyo ugumu wakati mwingine wa kujua haya matendo ya rushwa, ikiwemo rushwa ya ngono, ni pale kunapokuwepo na makubaliano ya watu wawili ambao wote wamepoteza uadilifu, wamepoteza uaminifu, wamekubaliana na wote wakafunga agano kwa siri. Hiyo siri kuja kufichuka ni pale ambapo watakapogombana. Na hili, ndugu mtangazaji, TAKUKURU tumeweza kufaidika nalo, kwamba watu wanapokuwa na mikataba yao kwa siri hamna tatizo, lakini mmoja akavunja sasa masharti ya mkataba, utaona tu mmoja akafika usini, jamani fulani pale anaomba rushwa, aliniomba rushwa ikawa hivi. Kwa hiyo kinachotokea ugumu unakuja pale watu wawili wanaporidhiana bila kutoa taarifa. Na TAKUKURU wakati mwingine, sisi pia ni binadamu na sio malaika. Kwa hiyo wakati mwingine hatuwezi kuota kwamba kuna sehemu sasa rushwa ya ngono au rushwa ya fedha inatolewa. Asante. Sawa. Na vipi sheria zetu za sasa pamoja na maboresho yake, unafikiri zinatosha kuhakikisha hii rushwa ya ngono inakabiliwa au zina mapungufu, zinatakiwa ziendelee kuboreshwa? Mimi ninachoweza kusema sheria kwa kweli, kwa jinsi ilivyofanywa mabadiliko, naweza nikasema inakidhi haja, lakini pia hatuishii kwenye sheria tu. Ndio maana TAKUKURU tunaendelea kutoa elimu kwenye kuambia hasa wahanga wa rushwa hii. Ndio maana tunapita kwenye shule za sekondari, kuna klabu za wapinga rushwa, tunafundisha maadili kule kwa wanawake na wasichana na hata wavulana, baadhi yao ambao wanakumbwa na madhara haya, ambao ni wachache kulingana kwa mujibu wa takwimu. Lakini pia tunashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, wakatumie mimbari yao, misikiti na makanisa, kuhubiri dhambi hii, kwa sababu rushwa ya ngono ukiacha tu kwamba ni kosa la jinai, lakini ni dhambi kwenye vitabu vitakatifu. Kwa hiyo hizo ni njia baadhi yake ambazo tunazitumia kuhakikisha kwamba hili tatizo linavamiwa, yani linashambuliwa kwa pamoja. Lakini pia wazazi nyumbani, hii family industry, tunawaambia sana wazazi kwenye malezi haya, tuwaambie watoto wapende kufanya kazi kwa bidii, kutopenda bwerere, kutopenda upendeleo, kutopenda yani mambo rahisi, njia za mkato. Hayo yote ni juhudi ambazo TAKUKURU tunajitahidi kuzifanya, ili mwisho wa siku si rushwa tu ya ngono, lakini tatizo rushwa kwa ujumla. Kwa mfano mtangazaji, ndio sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi, na hili jambo nimeendelea kulisema pamoja na hii rushwa ngono, lakini nasema kwamba Watanzania wengi tuna mtindo huu wa imani potofu kwamba bila rushwa ya aina yoyote, kwa rushwa ngono, siwezi kupata mafanikio, siwezi kufaulu mitihani, yani siwezi kupandishwa cheo, siwezi kupata safari, siwezi kupata uteuzi. Sasa hiyo ni imani potofu. Sasa kwenye uchaguzi kuna watu sasa hivi wanasema, mimi uzuri natembea sasa, wanasema kwamba kipindi hiki ni cha mavuno. Lakini mimi nawaambieni Watanzania wale ambao mnafikiria kipindi hiki cha uchaguzi ni kipindi cha mavuno, mimi nasema sisi wenye imani hiyo, ina maana tutegemee kuvunwa, kwa sababu hakuna namna
Wanasema kwa sababu wewe umevuna? Wewe umevuna na wewe utavunwa, kwa maana wewe mwananchi utavunwaje? Wewe umepewa 10,000 leo. Ndio. Umepewa wali, umepewa sijui kanga. Ujue miaka 5 usiulize maji, usiulize barabara. Nani? Kwa sababu ukienda atakwambia wewe tulishamalizana biashara ilisha. Nipe nikupe. Na mara nyingi nimekuwa nikisema pia, ndugu yangu, ukiwa na tabia ya kupenda kupewa, kuna siku na wewe utaombwa. Sawa, na natamani kujua kitu kimoja. Nimekutana na mazingira ya rushwa, au nimeomba rushwa ya ngono. Tuseme nimeenda kuomba kazi sehemu, yule anayetaka, mwenye dhamana anataka rushwa ya ngono. Kitu ni haki yangu, lakini kuna mazingira naona yapo ya rushwa ya ngono. Natakiwa kufanya nini? Asante sana mtangazaji. Kama ilivyo tu rushwa nyingine, na hasa rushwa ya ngono, sasa hapa kama swali lako lilivyolenga, sisi tunawashauri sana. Na haya mambo tumefanya, watangazaji na wasikilizaji, sio kwamba ni mara ya kwanza. Tumeweza kukamata watu kwa rushwa ya ngono. Swala unalotakiwa, kwanza unatakiwa kuwa na usiri. Uje TAKUKURU, toa taarifa huko. Sisi tuna mbinu zetu za kimedani ambazo tutakueleza, ambazo utazifanya, na huyo mtu tutamnasa, kwa sababu amenaswa watu wengi sana na hili swala rushwa ya ngono. Kwa hiyo mtangazaji, naweza nikasema tu kwamba kisha toa taarifa kwa siri. Maana kwenye kutoa taarifa hapa kuna tatizo. Watanzania wengi kama mnavyojua tunapenda sana kuongea. Ndio. Matendo kidogo. Natoa taarifa alafu naenda kusema. Unaenda mtaani unasema nimeshamkomesha. Mtamuona. Sasa unaposema hivyo umevujisha siri. Ukivujisha siri, kuna watu kati ya watu unaowaambia, kuna watu wanamfahamu huyo mtu. Watamtonya, watamwambia ulikuwa umepanga kwenda guest X, usiende tena. Sasa unaweza ukaona. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu cha msingi hapa ni Watanzania kuwa na uzalendo. Tuwe na ujasiri, kwa sababu kuzuia rushwa si swala mchezo, inahitaji commitment, inahitaji ujasiri, inahitaji uzalendo. Mkitoa taarifa mapema, sisi kuna mazingira yetu ambayo tunaandaa ya mitego yetu tunayojua ya kikachero ambayo tutaiweka, ambayo tumewanasa watu wengi sana kwenye swala rushwa ngono, na baadhi yao walishafikishwa mahakamani na hatua zishachukuliwa. Sawa, nashukuru sana kiongozi Faustin Victor Malecha. Natamani kujua kwa mwisho kabisa, una ujumbe gani kwa jamii kwa ujumla, licha ya kuwasihi vijana, lakini tumeona rushwa ni janga na bado lipo. Una ujumbe gani kwa jamii kwa kumalizia? Mimi kwa kweli, kwa kumalizia, niwaombe sana Watanzania, mjue kwamba nchi hii ni yetu wote, na mwenye kuhakikisha hii nchi inapata maendeleo si rais, si makamu wa rais, si waziri mkuu, si mawaziri, si wakuu wa wilaya, si wakuu wa mikoa, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ile ibara ya 8A1 ni kwamba mamlaka yote yanatokana na sisi wananchi, na hasa ndio maana unaona kipindi hiki tutakapochagua viongozi, serikali kabla Disemba, serikali mpya itakuwa imetangazwa, itakuwa imeundwa. Kwa hiyo sasa mimi niwaombe Watanzania, hebu tupende kufanya mambo ambayo yataleta maendeleo kwa wananchi, kwa sisi wenyewe na kwa taifa letu kwa ujumla, kwa kuacha kuwa na tabia ya kutoa rushwa, kupokea rushwa, kushawishi rushwa. Nadhani halafu tuwe tayari kuwafichua wale ambao wanashiriki matendo ya rushwa. Tukifanya hivyo, TAKUKURU tutachukua hatua kwa haraka, na serikali itachukua hatua kwa haraka, na tutapata maendeleo kwa haraka. Asante.